Yes, I can feel it. There's another script screaming to come out. And he's thinking, eh, just a couple of months in Mathare, that's all. Imagine. You know, that is the problem with the battles of the mind, eh? Ukimwona, you cannot... Ukimwona, tu kwa kupita. How many of you are going through this every day? Yes. Right? Yes. And you know, like the Moscow doctor said, yes, men, African men, kifua, blaza. Nobody talks. Ah, unaongea nini? Keep it to yourself. Mm-hmm. Until the day it explodes. Mwanaume hali. Too late. Ndio afadhali wanaenda kitati wanaongea ongea. Anasema mazi mashida zangu za huu. Sasa wewe unaambia nani? Acha mchezo bwana. Wewe niambie tuende kutafuta shilingi wapi? Where do you get the next shilling? That's our problem. I'm telling you. Ay. If you look at Potash, eh? Ako sawa tu. Ako sawa. Yeah. Mtu, eh, si mtu wato unaweza fikiria kutafutia kitu. Boss. Si tumewambiwa, Boisha out is under CAG. That's it. It's under CAG. Tulikuwa na ile neneo campaign ya car, ilikuwa inaitwa car sober. Yeah. Yeah. 200 bob. Ya mrevi unampatia 200. Alafu unamwambia vumilia nayo. That's like putting fuel to the fire. Oh, yes.